Matendo. Kuna mtu ako na matendo lakini amekufa. Nataka tuongee hapo. Unaweza jakuwa umekufa, una matendo, unatoa fungu la 10, unatoa sadaka, unasema na kazi ya Mungu, na lakini unafanya usharati. Wewe umekufa. Ulikuwa unapenda, ulikuwa unasamehe watu, lakini sasa siku hizi usamehe, umekufa. Ulikuwa unaheshimu watu, lakini sasa uheshimu, umekufa. Lakini baki na matendo, nakaribisha watu, nafanya mambo 1 2 3. Sema najua matendo yako, lakini umekufa. Tamaa uliokuwa nayo ya kwenda mbinguni hakuna, umekufa. Moyo uliokuwa nao wa kuiona mbingu ukitoka hapa duniani hakuna, umekufa. Nia uliokuwa nayo ya kuiona mbingu Yesu anaweza kuja wakati wote hakuna, umekufa. Umebaki na matendo kama wale wanawali 5 walibaki na matendo, taa zao zikazima. Taa yako ndio wokovu wako.